Day number 8, we are going easy on this mazimbo. Mazimbo zinakuanga chapu. Kola jui. Na funza sheng, kikale na ingoso pia. Ini cocktail ya French beans, carrots, and pumpkin. And then over here, this is pumpkin stew. Tunde nalo, it's very healthy. Kikwetu dainamali say ukikulai sana, inakusaidia kuangalia mbali. I don't know how true that is. And then hapa hivi, this is my kachumbari. As usual, I normally refer to them as kachumbari. It's just a matter of culinary presentation to ini nyanya. Zoya kula nyanya venye iko. Stop chopping, stop whatever you're doing. Ufanyie hivi nini yako, tomato yako. Kitungu ndo hii hapa. Then of course green capsicum, hoho. Hiyo hapo. Yep. And then remember, hizi zimbo hapa hivi ni zile kienyeji. Tortilla. Yep. Challenge in it.